Wewe ni speaker wa bunge la kitaifa. Kabisa. Taifa letu la Kenya kwa sasa linakumbwa na changamoto chungu nzima, uchumi, kiangazi, njaa. Je, chini ya uongozo wako ndani ya bunge la kitaifa, mtatoa uongozo gani kwa taifa zima la Kenya? Unajua, hata tungeanza kwa kusema pole kwa Kenya ambao wanaumia. Kila siku katika runinga zenu, katika magazeti, ukisikiza radio, wananchi wanaumia, hakuna maji katika sehemu zingine, hakuna chakula, mifugo yao inakufa. Kila siku kuna picha za ng'ombe zinakufa katika sehemu za kaskazini na mashariki ya Kenya. Na nachukua nafasi hii kuambia Wakenya pole sana kwa yale yote ambayo inaendelea, na kuirai serikali ya kwamba tuhakikishe vile tumepanga ya kwamba Wakenya wasiwe na aibu ya njaa, mali yao kuharibika kwa sababu ya ukosefu wa maji. There are many countries zenye hazina mvua, countries kama Libya, countries kama Israel, countries kama Chad na zingine, ambazo tukiwa na mipangilio tunahakikisha kwamba maji haitokani na mvua peke yake. Tuna maji chini ya ardhi, tuna mito ambayo tunaweza kupamba maji kwenda kwa area ambazo hazina maji. Na kwenda mbele, mimi tu ni kushauri serikali pale ninapokaa kama speaker, nitahakikisha kwamba bunge letu linapitisha hoja na mipangilio inayoletwa na serikali kuhakikisha ya kwamba Wakenya ambao wanaathirika na ukosefu wa maji na chakula wana uwezo wa kusaidiwa na serikali na taasisi ambazo zinahusika. Unajua kikatiba, serikali haiwezi kutumia pesa bila kuja kupata idhini ya bunge. So wakileta supplementary budget, hata nitaweka kando kila kitu katika agenda ya bunge ili tu debate, wabunge watoe maoni yao, tupitishe ili serikali iweze kufanya mipango ya dharura kusaidia Wakenya ambao wanaumia sasa.